wakifikiria kwamba Watanzania mishahara yao inabakia ipo pale pale na maisha yanazidi kuwa tight. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa kutoka mtu aliyokuwa amezoea labda Magomeni anapanda kwa shilingi 450, wengine magari ya mpaka ilikuwa 300, lakini kwa magari haya bei yake ipo constant. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu pia. Kwa hiyo na hilo pia lifikiriwe. Lakini hasa na kusema kwamba program ni nzuri, magari ni mazuri. Na moto barabarani hamna, sema kwenye vituo pale muda mwingine ndio gari zinakuwa zinazifiki kwa muda ambao ni wa mwafaka. Unaweza ukakata tiketi ukachukua muda mrefu bila kuondoka. Hilo ndio linaleta shida kidogo.